picha. Mm-hmm. Tupatie story yako ya sporti. Mm-hmm. Kwa kifupi tu. Kwa kifupi. Mm-hmm. So JAO, tuseme nilikuwa discovered into sports through football. Mm-hmm. All my life actually, nimekuwa nicheza football. Wow. Since I was small, hata mtaani, tuseme acha nibiga kwa Twalang'ata. Huko ndo niligrow. Nilikuwa nacheza football na majamaa. Juma dem pia wako kwa games sana. Wako wengi. So mimi nikisikia kuna tona kwa mtaa, anacheza, unajua sasa kwa msichana kadogo, mwili jakuwa kuwa sio hata wawezi jua. Unacheza na wao, ikaenda ikigrow, secondary pia hivo nikacheza football, but hiyo nikaongezea, nikacheza pia handball. Kwa sababu nilikuwa zinaenda hand to hand. Nikaingia nikacheza handball pia, nilimaliza tu nikicheza football, acha niseme, hiyo ndo nilikuwa sure bet nayo. Mpaka nikamaliza. Ulikuwa unacheza nambari ngapi? Nambari 7, nambari... So, secondary nilikuwa nacheza mostly 7 ama 11. 7 ama 11. Nilikuwa napenda namba ya Didi ya Drogba. Jaka shule nilikuwa Didi. Didi. Nzuri. Yeah, so nilikuwa nacheza hiyo namba za Didi. But, tuseme kimakosa, siku moja nikiwa sub, kipa aliumia. So tukiwa tu training nikakosea, nikasema wacha nishike kidogo. Acha leo nishike goalkeeper kidogo. Hivyo ndo nilienda nikamaliza form 4 nikiwa tu goalkeeper. I was the best. Nzuri. Na handball, hebu tusaje handball kidogo, maana handball ni game. Watu wengi handball kitambo, about 20 years ago, handball ilikuwa a big sport in Kenya. NCPB, sikuza serious. Ebu, nini yako ya handball kidogo? Handball, nezasema, okay, nezasema, nicheza for a while, okay, of which it is an interesting game, na mostly wanawake wanaenda fit nao sana than men. Sijua wanaichukulia kama ni game ya usichana. Sijua masababu ya netball, sababu ya hiyo handball, ya kushika. Netball, handball, ujua. But ni game fiti, nilicheza for a while, na kama madem ni konona tunaproceed, sikuwa wana ikitulemea. Nzuri, ana historia nzuri kiarie, akacheza, ndo huyu akacheza nambari 7, 11, ndo huyu akarejea goalkeeper. Sijui labda kabla tuende break, ile tumulizi tumulake juwe kadeli, najuna unyangilia kijicho. Naam. Timu yako ya Kenya Premier League, una support timu gani? Kenya Premier League. Hiyo ni akina Gor. Ndio. Gor Mahia serikali. Sema Gor. Gor. Sasa bas. Sorry. Bas ushamaliza serikali. Gor. Na tumai pia anaangalia jazi. Sasa kule sasa acha sasa tumpatie mic hapa. Na kule EPL hapo Chelsea. Chelsea. Didi ya Chelsea. Hapo mniangusha kile. Ungesema tu Thierry Henry vitu kama hivyo. Lakini ni sawa. Kwani itabidi tumepumua kidogo kisha tukirudi tutazama na mgeni wetu JAO. Leo tuko na JAO, natumai kama wewe ni mzazi uko pale ama mwanadada atakuwa anakueleza jeni nguo zipi ambazo unafaa kujistiri ukiwa uwanjani. Ndio ukuwe comfortable, ukuwe free. Kwa hiyo tukirudi tutarejelea swala hilo, lakini kwa sasa tunapumua kidogo, tutarejea.